Mtazamaji wa Yegowasu TV, majina yangu ni Maka Sudi Gewa. Tupo katika makaburi ya Nyakato tunapatikana katika wilaya hii ama kata ya Nyakato, Msoma mjini. Tumeshuhudia Yegowasu TV mrundo ama mamia ya wakazi wa Msoma mjini wakiwa wanapurukushani za hapa na pale, kitu ambacho kimezua taharuki na hata watu wasijue nini kinakwenda kuendelea huko mbele, kitu chofanya mpaka polisi wakafika pale kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hali ya usalama inatawala katika eneo lile. Yegowasu TV ni moja katika vyombo vya shuhudia vijana wakiwa wamebeba jeneza kutoka maeneo ya Mlimi kuelekea katika kata ya Nyakato, ambapo katika namna moja ama nyingine tumefuatilia ni kwamba alofariki ni kijana mdogo. Bodaboda hao wameonekana wakipeleka jeneza hilo katika makaburi ya Nyakato kwa ajili ya kumstiri mwenzao. Ndugu zake ni kina nani? Lakini raia kwa nini wametokezwa kwa wingi sana, kitu ambacho kimesababisha taharuki kwa polisi kufika pale na mabomu ya machozi na hapa na pale kutaka kujua nini kinaendelea. Ungana nasi Yegowasu TV kuanzia mwanzo tukio hili mpaka mwisho, ujue ni kijana gani amefariki, lakini kwa nini watu wamejitokeza umma mkubwa sana kwenda kumzika kijana huyu mdogo kabisa. Kuwa nasi Yegowasu TV, sauti ya jamii. Mtazamaji, kwa masikitiko makubwa anasema tupo katika eneo la makaburi ya Nyakato yanayopatikana wilaya hii ya Msoma mjini. Tumefanikiwa kuzungumza na baadhi ya ndugu ambao wamehudhuria katika mazishi haya, lakini pia jamaa na marafiki wengine. Lakini sasa tuna ndugu wa karibu kabisa na marehemu ambaye kwa taarifa huyu ni kaka yake na marehemu. Ana ya kutuzungumzisha ama kutuambia ambayo yatakwenda kutufungulia na kujua ni kipi ambacho kinaendelea katika msiba huu. Endelea kufuatilia Yegowasu TV, sauti ya jamii. Amtex Tanzania Limited ni kampuni iliyosajiliwa kisheria katika mji wa Musoma iliyopo maeneo ya Baruti Maziwa. Inajishughulisha na uuzaji na usambazaji wa kemikali zinazotumika katika kuozesha udongo wa dhahabu na kuchenjua dhahabu pamoja na vifaa vinavyotumika katika maabara za madini. Amtex Tanzania Limited pia tunajihusisha na kufanya tafiti mbalimbali za kisayansi. Amtex Tanzania tuko Musoma, mtaa wa Baruti, mkabala na kiwanda cha maziwa. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0762899395 au 0784521013 au 0768687453. Amtex Tanzania tunasema quality is our first priority. Ulipo tupo, wote mnakaribishwa. Naitwa William Juma Shagi, ni kaka wa marehemu ndugu Baraka Juma Shagi. Baraka Juma Shagi ni mdogo wangu, ni mtoto mdogo, alikuwa na miaka 17 peke yake. Ilikuwa siku ya Jumatatu ya tarehe 8. Nilipoenda nyumbani majira ya usiku baada ya kutoka kwenye mihangaiko yangu, nilipokea simu kutoka kwa jirani yangu mmoja. Kanaambia akisikia sauti ya kilio na kuomba msaada kutoka kwenye chumba cha jirani yangu mmoja, na alidai hiyo sauti ni ya mdogo wangu Baraka Juma. Baada ya hapo nilisita, lakini alivyonisitiza kwamba sauti amesikia ni ya kwake, niliondoka nyumbani kwangu na kuelekea eneo la tukio. Kweli nikakuta ndani yumo mdogo wangu akiendelea kupigwa na akiwa tayari ameshapigwa na majeraha na vuja damu. Nilipofika nilimkuta jirani anaendelea kumpiga akiwa ameshikilia panga. Nilimnyang'anya ile panga, lakini tayari mdogo wangu alikuwa ameshapata majeraha makubwa sana. Mdogo wangu aliniomba, kaka nisaidie, mimi ananionea sijafanya kosa lolote. Nikamuuliza, Baraka umefuata nini humu? Aliniambia, kaka mimi wameniita nije nifuate nguo yangu. Nikamwambia, kwa nini usingekataa? Akanambia, alimwambia tu anachukua nguo na kuondoka, ndio yeye akakubali kuja. Ndugu wangu Baraka anasema alipofika nje, maana aliyemuita alikuwa ni binti wa Mirumbe ambaye ndio mwenye mji, aende achukue nguo yake. Alipofika nje baada ya kusalimiana na yule binti, alishangaa kuona baba wa binti akitoka ndani na kumshika na kumvutia ndani na kuanza kumpiga. Baada ya kutoa maelezo kwa maaskari, walihitaji ushahidi wa simu kuona kama kweli Baraka alikuwa anawasiliana na yule binti. Wakaulizwa ile familia kama Baraka aliwasiliana na yule binti. Ile familia ile binti alikataa kusema yaje wasiliana Baraka na ana namba za Baraka. Baraka akisema namba zake ninazo na message zipo kwenye simu yangu. Basi polisi walitumia nguvu kupata ile simu, maana simu tayari ilikuwa imeshachukuliwa na ile familia ya Mirumbe.
walimnyang'anya mdogo wangu simu. Polisi walipopata ile simu kuikagua, walikuta kweli kuna namba ya yule binti yao na meseji kweli zipo. Baraka akasema meseji baadhi alifuta, ila baadhi zipo za muda na saa husika. Basi maaskari watuondoka nasi tukaenda kituoni, tukampeleka mdogo wangu hospitalini Majira saa stadi. Alipopoteza uhai akiwa anaendelea kupatiwa matibabu hospitalini. Ndugu wangu ametoka akiwa analia, naomba kaka nimsaidie. Naombeni jeshi la polisi simamie ile kesi. Muangalie haki ya mdogo wangu inapatikanaje. Muangalie wajibikaji na ushurutishaji wa ubadhirifu wa uhai wa mdogo wangu. Jina naitwa Riley Edward, mkazi wa Rwamrimi. Nimekuja kumzika mwanamtaa mwenzetu aliyefariki juzi. Yeye alifariki, chanzo cha kufariki alikuwa kilichopeleka ni kifo chake cha kutatanisha. Ndio maana raia wengi wamefika kwenye huo mtaa kwa ajili ya kumstiri. Mimi naitwa Abu Wanzagi Makene. Ninakaa mtaa wa Mshikamano. Hili tukio mimi nachoamini lilitokea siku ilikuwa ni Jumanne usiku. Ilitokea usiku, inavyosemekana alikuwa na mazoea na binti moja hivi. Huyo binti, cha kwanza nasikia babake alikuwa hataki mahusiano naye yule kijana. Lakini akampiganisha huyo kijana hadi akampeleka jela akafungwa miezi 6 akatoka. Sasa alivyorudi juzi hiyo sasa, ndo ndugu yetu mimi nilikutana jioni, akanipa mayai ya kutosha. Hawa ndugu yangu Abu upo, nikamwambia mimi nikampatia mayai. Lakini kesho yake asubuhi nilisikia kifo chake, kuwa Baraka amekufa, afu kifo chake amewawa na baba mkwe wake ambao ameshamfunga miezi 6 ila kifungo cha nje. Kwa alimpiga kipigo cha kutosha usiku wa saa 5 za usiku. Kwa kuna binti moja yeye aliyotupatia maelekezo pale, yeye anafanya kazi machinjioni. Yule binti alitupatia maelezo, anasema alipita pale akawa anasikia wanamwambia anyoshe mikono na kilio. Sasa huyo binti ni hapo tu jirani. Tukio la tarehe 8 mwezi wa 12 2025. Naam. Tukio hilo lilimhusisha kijana wa miaka 18 ambaye ni Msukuma. Alikutwa kwenye nyumba ya mtuhumiwa ambaye, na alikutwa akiwa kwenye kinachotumiwa na watoto wa mtuhumiwa. Mtuhumiwa anaitwa Mirumbe Wandei Mkulia na miaka 40, ni mkazi wa Rwamrimi manispaa ya Msoma. Ni kwamba saa 5:30 za usiku mtuhumiwa katika yake alimkuta au madhura akiwa uvunguni mwa kitanda cha watoto wake wa kike, na aliweza kumshambulia kwa kumpiga, kitendo kilichopelekea madhura huyu kupelekwa hospitali, lakini baadaye aliweza kufariki dunia. Na ninadhani maziko yake yatakuwa leo, kwa sababu tayari uchunguzi wa daktari umeshafanywa na umeshakadhibiwa. Kwanza si tu kuchukua sheria mkononi, tukemea vitendo vya hawa vijana, watoto wadogo, kwa lengo la kufanya nao mapenzi. Lakini pia tunakemea ujasiri wa kwenda kwenye nyumba ya mtu
na kufanya vitendo hivyo, kwa sababu anaweza pia akasababisha madhara mengine kwa wenyeji, lakini pia kwake kama ambavyo yeye amefanya. Lakini pili, tunatoa wito kwamba watu wasijichukulie sheria mkononi, kwa sababu vipo vyombo ambavyo vinajua namna ya kumshughulikia mtuhumiwa. Kwa hiyo ni kama hili tuna hilo na vijana hawa waache ujasiri huu wa kutenda vitendo vya ovyo. Ili watoto, lakini kijana huyu amefikia kwenda kwenye mji wa mtu kwa lengo la kufanya mapenzi na mtuhumiwa. Amtex Tanzania Limited ni kampuni iliyosajiliwa kisheria katika mji wa Musoma iliyopo maeneo ya Baruti Maziwa. Inajishughulisha na uuzaji na usambazaji wa kemikali zinazotumika katika kuozesha udongo wa dhahabu na kuchenjua dhahabu pamoja na vifaa vinavyotumika katika maabara za madini. Amtex Tanzania Limited pia tunajihusisha na kufanya tafiti mbalimbali za kisayansi. Amtex Tanzania tuko Musoma, mtaa wa Baruti, mkabala na kiwanda cha maziwa. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0762899395 au 0784521013 au 0768687453. Hamtex Tanzania tunasema quality is our first priority. Ulipo tupo, wote mnakaribishwa.